wanasawazisha Kenya. Harambee Starlets dependable player and a striker Mwanahalima Adam, famously known as Dogo, is off to Israel. Dogo joins Maccabi Holon FC on a six-month loan from Thika Queens, with an option of making the deal permanent if she pleases her new employers during the short stint. Kwanza nashukuru Mungu na nashukuru pia club chairman wangu kwa kunipa hii fursa ya kuenda hiyo club. So siku vunjika moyo venye tu nilikuwa na subra venye watu walisema subra uvutaheri, na sasa at least nimepata club nenda Israel club inaitwa Maccabi Holon. Nenda hiyo club nenda but nenda on loan yani wachezee ligi hadi ishe. Mimi kwanza naweza sema hii club ilinivutia juu yao ndo walinitafuta. So walifurahishwa na video zangu, so wanataka kwanza kunione personal, wakutaka ya video ndio nikawachezee 6 months, then after hapo tutaelewana. Wakifurahia na mimi ndasaini, wakitaka ni sign ndasaini, wakielewana na club mimi ndasaini, sina shida. Now, the Boxing Federation of Kenya has kicked off a 5-day training seminar for Star 1 grade in Nairobi. The training, led by the International Boxing Governing Body, IBA, will see former boxers